Hapa najirekodi mwanangu. Yaani ukishajirekodi tu ni mchongo. Na mimi nakupa sasa. Ma michongo yanakuweje? Huu ni msimu wa sikukuu ya Christmas. Ndio umetufikia hivyo. Na sisi kama timu yako ya Ushindi SportPesa hatukuachi hivi hivi. Tunakupa mchongo ambao utakuwa bonasi yako ya Christmas. Unachotakiwa kufanya ni kujirekodi video yako na kuposti Facebook, Twitter au Instagram na kutuambia SportPesa tukufanyie nini kwenye msimu huu wa sikukuu ya Christmas. Bila kusahau kwenye caption yako tagi marafiki zako 10. Maliza tu kwa kuweka hashtag Christmas na SportPesa. Sasa basi, kila siku washindi wanne wenye video bora watakaokuwa wameweka mikeka yoyote ndani ya siku 14 watapokea 100,000 na mtonyo wa 500,000 kwa washindi watatu wawili. Yaani lazima Christmas hii mwanangu mazagazaga yajae mezani. Christmas na SportPesa ndio mchongo wenyewe huo.